just got the airwaves on lock. William Tuva. Ladies and gentlemen, it's about to go down. Ladies and gentlemen. May I have attention for attention, please? This is Mambo Mseto, Willie M. Tuva. The People Station. Yeah, I'm in Nairobi for my new single Uno, which is out worldwide in all the platforms. You guys, all I need you guys to go and stream, subscribe my YouTube channels, to go in all digital platforms, Spotify, iTunes, Amazon, AudioMac, and everywhere to get my new record single, Uno, which is Nimeachia Jana. So far, so good. We're number one on trending. We're now on YouTube platform. And Uno became biggest song, Afro East song. So I want to thank you guys for support. And all I need, you guys go and stream my new single, Uno. Share, enjoy the music, share with your friends. Yeah, so on top of that, tonight we're gonna have Uno release party, which is Itakopa the Gospel. So tell your friends to tell your friends, let's link up there. Me, I'll be there with my team on again. So make sure you come through. Let's party for number one song, Uno. So I'm here for Uno release party. Yeah, thanks a lot. So, also I'm gonna school to media zote za Kenya, my fans, wote wa Kenya, kuendelea kunisupport, show me love, kweli inanifariji sana, and inanifanya nione kabisa kwamba we are East African, we are one, so let's push our music to the world. So, sitoko mwongeji sana, aruwa na kuzungumza sana. I'm here for number one song, Uno. Keep supporting Harmonize, keep supporting Konde Boy, one love. So let's link up Gospel. We're gonna have Uno release party tonight. Thank you. Okay, Harmonize. Yeah, ningependa kujua release party ulifanya katika nchi moja, ulifanya katika Kenya, Tanzania na Uganda. Kwa nini ukaamua kufanya katika nchi tofauti? Nilikuwa na zamani kwenda nchi zote za Afrika kwa sababu Uno is worldwide song and ni sound kutoka East Africa. So nilikuwa na zamani kwenda nchi zote, kwenda Rwanda, Burundi, Ethiopia, South Sudan, but na kutokana na uwezo wangu nimeshia, lakini sasa hivi kuzungumza na management kuona wenda kama nazifanya nizipati katika kila nchi tofauti. Lakini Kenya, Uganda, Tanzania ni kama kitovu cha East Africans. Nataka kuzungumzia kidogo tu kwenye media tour yako, ambapo wakati ambapo ulikuwa unafanya media tour ya Uno, inaonekana kwamba ulienda kwenye Clouds Media. Na Clouds Media tunajua kwamba ilikuwa na utofauti kidogo na ule uongozi wako wa hapo awali. Watu wanachukulia pengine kama ni kazi, wengine wanachukulia ni usaliti. Wote chukulia vipi? I think for tonight, let's just talk about Uno. Ni swali zuri sana, and I wish he explained, lakini tukone wrong story. So I'm here for Uno release, but let's just talk about Uno, my new record. Tarije nini kwenye video pengine? Well, I'm here with Askana, which is the biggest director, and I'm a feed for the video ya Uno. So tukapa leo siku tukona edit pia before to the end of the release part. So best video. Okay. Katika party yenyewe ambayo itakuwa inafanyika hapa Kenya, pengine utakuwa perform peke yako ama utakuwa na wasanii wa Kenya? Party, we are not performing this party. Come take photo with me, but I'll sing because I love to sing. So come party with me. Harmonize, kuna katika nyumba yako ya Uno kusikia kuna verse ambayo umetaja Diamond na vile umetaja Tizari ndani. Hivi wameweza kukujibu ama kuzungumzia kwa njia yote ile? Hapana. Sasa sitaje kwa. Sitaje kwa. So thank you guys for coming. Thank you for keep supporting me. I love you so much. Na napenda sana ndio kwa support. What I believe, I got so many things to offer the world. So you guys keep supporting me. Let's link up tonight for Uno release party. As God so mwambie mwenzio, mwambie mwenzie. So let's have fun. Let's sing my good songs. Let's to drink, to go get chairs, to get picture. Yeah. Thank you.